Israeli, Jehovah ninakushukuru kwa maana ulituleta pamoja siku ya leo. Kila mmoja wetu baba ulimtoa kwake, ulimtoa mahali alitoka ili Jehovah Mungu wa Israeli tukaweze kushiriki kwa neno lako siku ya leo. Tulijua Mungu wangu na tunajua ya kwamba neno lako ni mkate ulio hai. Tunaomba Kristo mwana wa Mungu wakati huwa neno ukakumbali kunena nasi. Nena nasi Jehovah, nena nasi baba. Naomba kutumiwa na wewe upya mfalme. Naomba mafuta mapya wakati huu. Sisi hii jambo ya kunena mara tena na sande ya leo ikiwa ni jambo la kawaida, na kusihi Emanueli ukanipake mafuta mapya. Hawa watu wako mfalme Mungu wa Israeli wanapoketi na kusikia maandiko na kuomba, baba wa mbinguni ukakumbali kunena na wao. Nena na wao Yesu, nena na wao baba, nena na roho za mfalme, nena na maisha yao Jehova, nena na wao physically and spiritually Mungu wa Israeli. Wakati huu kwa uweza ulionipa ninaomba Yesu ukaweze kutufanya tukaweze kutulia, na nakamata mawazo yote Jehovah mateka wakati huu ikaweze kusubmit to your will katika jina kura Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nakualika Emanueli Yesu, ninakualika Roho Mtakatifu, nakualika na alika presence ya Jehovah iwe pamoja nasi. Kusiwe na lolote lile litaingia katikati, litaingia mwanzo hata mwisho kutufanya tusielewe, kutufanya tusiamini neno lako mfalme. Naomba presence yako iwe pamoja nasi, na ni katika jina kula Yesu Kristo sisi sote tuseme amen. Amen. Naomba tuketi. Mara tena nimesimama mbele yenu nikiwa nimeokoka. Yesu amelinda roho yangu. Ninaona kuna wageni, ninaitwa Sisili Wangale. Mamake Ruben, Masi and Miriam, na mume wangu ndiye huyu ako hapa mbele anaitwa Gideji. Kristo ni Bwana na mwokozi wa maisha yangu. Kwa hivyo usiwe na maswali, kwa hivyo nimekupatia jibu ili tuweze kuendelea pamoja. Basi tutasikia neno la Mungu. Tunasikia neno la Mungu nikiwa nimeokoka, na ninaona leo kuna jambo mpya katika nyumba la baba. Basi tutasikia neno la Mungu pamoja. Na ninajua Kristo ataenda kututendea makuu at the end of the service. Tungali tunaendelea na title yetu on hindrances of knowing and doing the will of God. Nundu wale mangire meruani kauruo kanini ni irigiriria. Ile ikura hoku irigiriria, irigiriria wa siyo the umothe togo siyo na dhinu wa mandiko. Irigiriria ili ingi kura kuo, ili ingi kugiriria we nandie. Kukweka, kumenya, na kweka, wendi wangai. Na kile major one, kile kinene muno tuonile ni kuwaga umenyo. Kuwaga umenyo. Na kwa hivyo tutaangalia kwa maandiko, tutaelewa na tutajua. Ningeomba tutege masikio tusikie neno yenye iko katika
kitabu ya Genesis pale mwanzo, Genesis 2, 5 to 9, 15 to 25, the same chapter. Genesis, the mutoka makiona dadi na hiyo jana ngotaririya. Genesis 3, 1 to 13, na mwisho kabisa 23 to 24, the same chapter. Nina wakaribisha nyinyi nyote, msikiwe mkiwa huru katika nyumba ya Baba. Sitaweza kurudi sana nyuma kwenye tulisoma Arat Sunday, lakini nitagusia kidogo tu. Niseme ya kwamba tusufa tumeweza kuona vile wewe na mimi tunaweza kubadilishiwa baraka. Rasti sade tuliweza kuona kuhusu Manase na Ifrim. Na tukaona ya kwamba Yusufu alikuwa na watoto wawili. Uka mwenyewe, that is babu, ndiye alipandilishia hawa watoto wawili baraka zao. Ule wa kwanza, akawa ndiye, ameambiwa awe, ataongoza huyo mwingine. Na tumekuwa tukiona hivyo. So, on Sunday, tukajua ya kwamba, unaweza kubandilishiwa baraka zako na kuka. Kwa hivyo tukaomba Mungu atusaidie, hata ndio tutakuwa tunaenda kuwatembelea guka shosho, hao tutakuwa tunaenda kuwatembelea tuwezi tukawatuba. Kwa hivyo ndio tutakuwa tunaenda kuwatembelea. Na hatujui kama tukifika watanena baraka ama watanena laana. Hatujui. Hakuna mtu anajua. Njua hata Yusufu mwenyewe hakujua. Aliona tu baba yake amebadilisha mikono, akajaribu kumwambia baba si hivyo. Baba akasema ninajua. Unajua kuna wazee kama hawa dictators, wewe ukamwambia kenye atafanya. Na kwa hivyo labda wale walituzaa sisi labda wako hivyo ama sisi tuko hivyo. Ukimtembelea ninaomba uombe Jehova akakupe kibali. Tulimalizia vile juu lazima tuwatembelee tuko na wao na ni wetu, ni wazazi wetu. So hata mimi niko pale tabarani wazazi wangu wako hai. Tuliweza kuona hivyo last Sunday na tukajua ya kwamba hata wachungaji, hata nasema hata wachungaji juu hata na wao ni wazazi wetu. Juu tuko na spiritual fathers ya kukani sosho. Hata na wao wanaweza kukupandishia baraka. Hata tukaona hata madiviners, wale ambaye tuko na masoea ya kuenda kuombewa kila mahali. Tukaona ya kwamba unaweza kuenda kuombewa mahali na huyu mtu anaona sana. Wao watu wanako na jicho ya kuona mbali. Wanaweza kuona miaka 10, wanaweza kuona utajiri wako. Wale ambao wako na wivu wanaweza kukupandishia baraka. Kwa hivyo tuwe careful kwenye tunaenda kuombewa tafadhali. Sisemi tusitembee, lazima tutatembea, tutaalikwa kwa Thanksgiving, tutaalikwa na marafiki zetu, lakini tuwe careful. Tulimalizia pale na juu hii hadithi nayo ni ndefu sana, sitaweza kurudi nyuma tena. Tutaweza kuangalia tutaingia moja kwa moja tuangalie maandiko. Before tuone maandiko tunajiuliza ni kwa nini shida yenye tuko nayo sisi wenye ambaye tumeokoka na wenye hatujaokoka ni kwamba wengi wetu, nasema wengi wetu, ya kwamba wamepotea na wanapotea. Juu ni kitu yenye inaendelea kwa kukosa maarifa. Basi, Jehova ametuleta pamoja ili tuweze kutambua maarifa kidogo kidogo hapa na pale kulingana na venye wewe utakuwa tuned, utakuwa connected tukisoma maandiko, na ili tuweze kujua maarifa kidogo kidogo ili tusisuiliwe na kenye hatujui. Basi tukijua, tuambie Mungu atupe neema ya kutenda. Tuende moja kwa moja, tauliza Miriam atusomee Genesis. Najua wengi wetu wanajua haya maandiko. Genesis 2, 5 to 9. Tufikishe pale kwanza. Mwanzo mlango wa pili mstari wa 5 hadi 9. Hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampuliza puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani pande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
sisi zote tunajua hii, tunajua maandiko yenye iko katika Genesis 2, kwa sababu ya wa, labda wale wataelewa na Kiswahili nitasoma na Kikugo. Tia gutia limemera ona gutia limbego sia meretede amumwana ninga inyo idetie mbura na gutia limundu wa kulima na kimwana ninga ya akiwa teri kumathe akiumba mundu na teri ucio akimuhu akimuhukiria mihumo ya moyo maniyoro ine na kimundu ucio agitwika kiumbe kimoyo mwana ninga ya agisoka agithondeka mugunda theini wa Eden mwena wana irathiro akiga mundu ucio ombite kuo agituma miti mithaka ya mithemba yothe ikure kuo na isiarage isiarage matunda mega na riri katakatika mugunda ucio ni hari muti wa moyo na muti wa kumenya wega na uru ningi mugunda ucio ni kwari na tukiruka hapa turuke hapo tuende 15 Miriam. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka mwana ningai atiga mundu ucio mugundaini wa Edeni niguo aurimage na awikaragie agikimwira atiri no urie matunda ma miti yothe iria I mugunda tiga o matunda ma muti uria umenyithanagia wega na uru ndukanarie itunda ria muti ucio ungikaria ugakua o muthenya ucio ningi mwana ningai akiuga atiri ti wega mundu uyu aikaragia ri wiki ningumumbira mumuteithia uria ma magamirirwo agikuya tiri kuma the akiumba nyamu ciothe na nyoni ciothe agicirehe hari mundu ucio one uria egucitua marietwa na ugu niguo nyamu ciothe ciaheirwo marietwa mundu ucio agitua nyoni ciothe na nyamu ciothe marietwa no endagirinda ndagiire na mumuteithia umwagirire mwathani ngai ni agitumire mundu murume ucio akome toro munene na toro ngai akiruta rufaru rumwe rwake agicoka agitumania nyama icio akiumba mutumia kuma rufaru inoru akimutwara hari mundu murume na ke mundu murume ucio akiuga atiri riu ri uyu ni ihindiri umite mahindiini makwa na ni nyama ciumite nyama ini ciakwa aritagwo mutumia tito ni tondu arutitwo hari mundu murume kogwo mundu murume aritigaga ithe na nyina akanyitana na mutumia wake na o magatuika umwe mundu murume ucio na mutumia wake mari njaga no matiaiguaga thoni twendere Miriam 15-25. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi ya kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina lilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliyotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Basi tumesikia maandiko, tunajua wengi wetu tunajua haya maandiko na tuliomba asubuhi Jehova tusaidie tukisikia maandiko, na kila mara utakaposikia maandiko labda umewahi hubiri, umehubiriwa,
na unaijua usiwe na hiyo roho ya kusoea. Uone maandiko ikiwa mapya kila siku. Kwa hivyo ninajua mapya ni mapya leo na ninajua itatufunza mapya siku ya leo. Ni kwa nini ni Jehovah aliweka haya maandiko ndani yangu? Last Sunday wakati nilikuwa ninaombea watu hapa kanisani, wakati nilikuwa naomba hapa asubuhi, Jehovah akanionyesha jambo. Sitamtaja huyo mama. Kwamba akwa this side alikuwa ameketi mahali hapa huko tundani na alikuwa na mtu mwingine hapa alikuwa amekuja naye. Nasema last Sunday. Huyu mama nikamwambia kama mahali hapa. Naye akuwa anataka tu kwenda ashikwe na huyu mama mwenye alikuja naye. So Jehovah akaniambia, akanena nami kuhusu position. Kuhusu position kana kiti, kuhusu position. Hale haku. So Jehovah akaweka hiyo ndani yangu na ikanisumbua wiki mzima. Na mwingine naye pia. Nilikuwa namwambia usikae hapa, nataka kukaa hapa. Usikae hapa, nataka kukaa. So it was last Sunday. Na ilikuwa ndani yangu na ikawekwa ndani yangu. Na nikasikia maandiko haya sasa ya Genesis. Sisi zote tunajua mambo ya Adam na Eve. Kwa hivyo nitapitia tu. Maana ninataka tu niingie mambo ya kuongea mambo ya position. Kwa hivyo sitaingia sana. Ninataka kuleta mambo ya kujua your position. Na how you can maintain your position. Hapo tu kidogo. Mwenye sasa atakuwa connected in the spirit and ninajua ataelewa, ataenda, ameanza kuenda. Tukimaliza kusoma mambo ya Adam na Eve, ni wewe utaleta kio kwako. Tulijadiliana hivyo on Sunday and every Sunday tunasema usipeleke kwa mwingine, ni yako. Tukimaliza kusikia neno unaiapprate to you, unaileta kwako. Kwa hivyo siku ya leo basi tumesikia mambo ya Adam na venye pale mwanzo kulikuwa. Sisi tote tunaelewa hii hadithi na wale wajaijua, basi tuelewe ilikuwa hivyo. Hakukuwa na kitu, Mungu mwenyewe alikuwa bale, na wakasema ya kwamba waumbe mtu mwenye anafanana na wao, kupitia kwa udongo, nasema ni kupitia juu tunaona kama tunajua the hadithi. Basi tunasikia kwamba kulikuwa na shamba, kukawa na shamba pale, na ye shamba ikawa ni ya Eden. Huyu mtu akaambiwa, sasa niko pale sasa, the man now, Adam, akaambiwa awe anakaa kwa hiyo shamba, anailinda na anailima. Hiyo ndiyo ilikuwa ni kazi yake. I was positioned there. Kunekuwa igiruonenga. Tuko pale sasa. Aki igoko uwe. Sawa. Wakati alikuwepo na Mungu pale, na ikawa hivyo na akanjua kweli, mimi ninastahili kukaa katika shamba la Eden. Kazi yangu ndiyo gani pale? Ni kwamba ninailinda na ninailima. Na Biblia inasema ya kwamba akaletewa na wanyama wakatengenezwa na Mungu. Sasa ameanza kupatiwa another responsibility. Wilaungi. Wanyama wote wakaletwa na wakawapo, akawape majina. Akapewa wanyama majina. Kwa hivyo tunaona huyu mtu pale mwanzo yeye ndiye alikuwa na uwezo fulani. Ukiona ukimpe mtu jina, kama wale ambaye tumezaa sisi, uli ambaye amekupatia jina hata kikupatisa, akonju. Na kupitia kwa jina anaachilia kitu, anaweza kuachilia lolote, ningependa tuelewe hivyo. Kwa hivyo Adam akapewa wanyama wote majina, lakini Mungu, sasa hivyo akuwa ameingia wakati ule, ama akuweko, alikuwa peke yake pamoja na wanyama, akaona hii, na huyu mtu hata akikaa na wanyama, hata toshereka. Akaona kuna kitu huyu mtu anahitaji. Kwa hivyo, tunasikia venye alifanya, akalala usingizi, akatoa bafu, na akatengeneza mwanamke. Basi, naye Adam akafurahia. Tumefika pale sasa. Mrurume osi wakiwa aterele huu, huyu ni hindi. Sasa akafurahia sana. Ndivyo tumesikia kwa maandiko. Na kwa sababu tumesoma hivyo na hayo yalikuwa ni ya Jehovah kutoka pale mwanzo. Tunasikia ndivyo mwanaume atatoka kwao, kijana atatoka kwao, msichana atoke kwao, wawe kitu kimoja. Ndivyo Biblia inatuambia. Sasa tukifika pale, na even before tufike pale, tunaambiwa na maandiko ya kwamba huyu mwanaume wakati alikuwa kwa shamba,
aliambiwa nimekuposition here, nimekuweka hapa. Kuna mimea ya aina mingi, kuna matunda ya aina mingi, lakini kuna mtu wa katikati alielezewa, aliambiwa lakini kuna lakini. Kila mara ukisikia kuna lakini ni condition. Lakini utakula yote. Uko na uweza, nimekupatia freedom, lakini mtu wa katikati akaelezewa kuna miti ya aina mbili pale. Miriam atusomee tusikie venye aliambiwa na Mungu. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani wa Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Aha, tuko pale 16. Akikumila tere, nori ya matunda mamete yote elia ere mugunda. Yote. Umepewa freedom ya kukula matunda yote. Tiga, lakini. Matunda mamote ulia umenyithanagia wega na uru. Wega na uru. Ndukana li itunda ya mote usio. Ungikaria ugakua omuthenya usio. Kwa hivyo basi, waliketi chini na Mungu mwenyewe, Mungu Baba. Akamwambia, nimekupe freedom ni sawa. Na ni composition hapa. Hapa ndipo utakuwa unakaa. Lakini kuna condition yake. Hata ukikaa hapa, hata ukilima, ukiona mti ule ambao uko na matunda ya kukujulisha mema na mabaya, usikule, usiiguze. Mke naye wakati alikuja akaambiwa the same. Kwa hivyo wote walijua Mungu Baba ametupe freedom ya kukula matunda yote isipokuwa, na wakaelezewa. Basi wakiwa na hiyo knowledge sasa, wakiona hiyo knowledge sasa, kila mmoja wao anajua atustahili kukuza na kukula huyu mtunda. Ile iko katikati na tena ikawekwa katikati. Wakajua ya kwamba sisi ndio wenyeji wa shamba la Eden. Tumewekwa hapa na Jehova. Kumbuka pia kuna wanyama. Lakini mwenye anatawara, mwenye wakulima na kulinda pale ni Adam na Eve. Aha, chapter 3, twende chapter 3 tusikie. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kuwa chakula, wapendeza macho, na nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mmewe naye akala. Tufikishe kwanza pale Miriam. Miriam akisoma ninasikia maandiko ikisema, na ninasikia ikiwekwa in my spirit ya kwamba mtu anajaribiwa na kile anajua. Kile wewe umejua, kile umesoma, hata wale walikuwa shule hii, wale wamefanya mitihani ya form 4. Ni kile wanajua. Kile wamefunzwa. So tafadhali tunapoendelea na kusoma mambo, kusoma maarifa kwa maandiko, ujue tukimaliza kuyasoma kunaletwa nini? Sidio. So Mungu aliwaketisa ni kama walikuwa shule sasa. Adam and Eve. Tulianza na Adam. Sijui kama ni Adam alielezea hivi, sijui. Ama aliwatembelea mara tena akawaambia wakiwa both. Lakini walifunzwa, sikizeni. Nyinyi mnastahili kukaa hapa. Matunda yote ni yenu, lakini mchunge hii ya katikati. Hii mwachane nayo. Hii ya katikati si ni mafunzo hiyo. Wakapokea mafunzo, wakapokea knowledge. Mungu wetu anatupenda, hatuna kazi ngumu. Yetu ni kulima na kulinda mahali hapa na kukula matunda, lakini ikawa kuna lakini. Basi pia wanyama walikuweko, tunasikia waliitwa wote na wakapewa majina na Adam. Basi after that, ninasema ya kwamba mtu anajaribiwa na kile anajua. Au utajaribiwa na kenya ujui. Kotile,
hautajaribiwa na Kenya ya kwamba haujui. Na ikiwa kitakuja basi, tulisikia on Sunday, Mungu ni mwaminifu, atatengenezea, anatengenezea dia ya kutokea. Yeye ni mwaminifu. Masi tunaambiwa ya kwamba, nyoka alikuwa mwerefu. Sipendangi hii jina ya mwerefu, lakini wacha tuitumie jina inasema hivyo na Kiswahili. Mwerefu kuliko nyoka wale wengine. Najua wale wanasikiza labda wata nikosoa waseme mambo ya shetani, lakini nataka tusome venye ilivyo. Mimi nitaelezea afterwards, nitaapply kwa shetani. Nyoka alikuwa mwerefu kuliko wanyama wale wengine. Na basi tunasikia tena lile nyoka ndio yale na wara munene. Kiswahili nasema mwerefu kila nyamu sio the ili mwadhani ngai ombile. Nyoka ikikiuja mtumia atire, mimi nataka tuelewa hapa hapa. Ate nema ate. Iyo jina ate. Nataka tuelewe kutoka siku ya leo. Ukiongea na mtu usikie anatumia ate nema. Jina hiyo ate. Hata inayasema hivyo na Kiswahili. Ujue ya kwamba kuna kitu ambaye anajaribu kugeuza ama anajaribu kuingiza. Ate. Tunisikia nini? Ni kama anajaribu kukupeleleza. Ni kuna kitu anajaribu kuingiza ama kupindua. Tuelewe hivyo. So nyoka akanja na sasa na werevu wake, sijui ni werevu ama ni ujuzi ama ni uongo. Akanja naye ni ate. Na uongo sasa. Kwanza alikuja akiwa amebadilisha kenye Mungu alikuwa ameambia. Na akaelewa atapitia kwa nani? Atapitia kwa mwanamke. Akupitia kwa Adam, alipitia kwa mwanamke. Mimi tukifika kwa mwanamke nilimuita Helper, na ndivyo ameaitwa na maandiko by the way, Helper. So alipitia kwa Helper. Helper yote msaidizi yeyote tafadhali. Ningependa tuelewe leo tukifunzwa na maandiko, tujue msaidizi yeyote ni wa maana sana. Na nimewahi funza hivyo tena. Msaidizi yeyote yeyote anakusaidia. Na in fact kwa diary yangu nimeandika wengi hapa. Wengi fulani anasaidia kufanya hata nikianzia kutoka nyumbani kufanya. So kulingana na venye tulisoma kwa maandiko, sasa tunasikia nyoka hakupitia kwa Adam, hakupitia kwa the head to the boss, alipitia kwa msaidizi. Atenema tekande la igwiri atia. Unasikia anajaribu kupindua. Na huyu mama alikuwa anajua kenye Mungu alikuwa na amewaambia. Naye nyoka akabidua kumwambia ya kwamba nyoka agiki uja mutumia atire. Nema hatengaini ya muerire atenema. Kwani si ukweli na ni ukweli. Mutikana ni itunda ya mute ona umwe we Mungu daini. Atisikia ona umwe. So alipindua yote ni kama kumprovoke. Sasa ni kama anajaribu hapana sivyo. Na wengi wetu wenye wanatumiwa na shetani wakufikie wako hivyo. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Kwa hivyo ningependa siku ya leo tuelewe. Ile mtu ana frame mambo yake akiongea na wewe akitaka kukufikia. Si kwamba atakuja street, ataenda. Ikiwa wewe si mwerevu utaingia kwa box. Ikiwa wewe ni mwerevu basi utakataa. Hata umwambia bana staki mambo yako. Basi nyoka naye akapindua, nema atengaini ya mwiri le mutikana le itunda le amute ona umwe we mugoda. Innocent, this innocent human agita alivyo wega na kimutumia kimusokiri atire atwirie ate tulie itunda le amute othe uri mugoda no muti uri we mugoda gatagati ngai atwirie tutikana le itunda le aguo kana tulihutie niguo tutigakue. No nyoka ikira mutumia atire ni maheni mutinge kuwa. So mimi niko pale sasa. Nitaleta tu mambo ya position. Lakini wacha kwanza nirudi back to the helpers. Sio kama wewe ni msaidizi mahali. Sio kama uko na mtu ambaye anakusaidia mahali, labda ni secretary. Labda ni mke wako, labda ni maid. Ni vyema tuelewe hao watu ni wa maana. Wanaweza kukufikia wabadilishe baraka. Ama wakutoe kwa kiti yako, kwa position yako, wale ambaye tuko na watu wanatusaidia nyumbani. Tuchunge sana. Na ukimwacha unamwachia watoto na yeye anakupikia ikiwa ni helper sasa wa nyumbani.
tunastahili kukaa naye na waerefu. Tujue hivyo. Nikumbuka tukiwa one time tulikaa na mzee huko Ukambani, Ruben yako amezaliwa. Na nilikuwa nanduka huko. Kuna mwalimu mmoja alikuwa na mfanyikazi wake na mtoto mmoja. Na alikuwa naenda mbali. So alikuwa naacha the hero basi pedi hiyo jina maid na mtoto wake. Na huyo nilikumbuka hata jina wakati nilikuwa hapa kwa ofisi. Sasa huyu mama wakati alikuwa naenda every day. So na maid alikuwa na anaweka mtoto kwa beseni yenye iko na warm water. Anamuacha. Na mtoto alikuwa anapenda sana warm water. Anamuacha, anaenda hours. Na ujue, alikuwa anafaa nguo za mama. Anabadilisha zote, anafaa nguo za mama na anatokea. Baka siku moja nikasikia pana. Nikuwa nasikia ni kama mimi. Mimi ndiye nilimreport. So ninasema tafadhali, wale ambaye tuwelewe. Ikiwa uko na msaidizi kwa nyumba, uwe careful ya vile unakana yeye. Wale ambaye wananisaidia bati pia wewe ikiwa wewe ni msaidizi wangu somewhere semi pastor peke yake, pastor alikuja another day, niko na wengine. Wale nikaanza kuwatanja. Ikiwa mtu ataweza kukufikia anapitia kwa msaidizi. Sisi kama mama ndio nimewaiona hivyo. Uko na mtu ambaye unapenda sana wale mnalima na wao. Ikiwa mule ataweza kukufikia anapitia kwa kwa hivyo ninasema ya kwamba maarifa yenye tunapokea leo ni kwamba wale ambaye tuko na watu wanatusaidia, wale ambaye tunaita wasaidizi asima tutaitagereria ethiko na ikona leo ndio hiyo yote tutakaa na wao juu rasmi mambo yote uwezi kama mimi siwezi nikasabisha huku ni uhubiri, so ni lazima nikae na wao na sisemi mama jibu peke yake, niko na wengi. So nimeleta upande wangu. Kwa hivyo tafadhali wale ambaye tuko na wale ambaye tumeanjili na ama tunakaa na wao na wanatusaidia, tunakaa na wao na tena tunashiriki na wao tukiwaheshimu, ni wa maana sana kwetu. Ikiwa basi utakaa na wao vibaya, wanaweza kutumika. Wanaweza kukutoa, especially wanawake, anaweza kukutoa kwa position yako. Anaweza kukutoa na ukute yeye ndiye bibi. Anaweza kukutoa pale. Kwa hivyo tuelewe season hii sasa, season hii nikisikia, mimi nikisikiza the spirit of God. Ni season yenye Mungu anataka tujue ya kwamba labda kuna watu wamewahi tolewa kwa position zao. Hata ukikosa kusema ni kweli. Nataka urudishe kio kwako, jiite mkutano. Ni hata wacha tu tafadhali waimbaji mnipende. Nipende wale ambao tuna worship hapa ama tuna praise hapa ama kwingine labda. Imagine nimesema ni wakati wa sifa. Na labda umekuwa ukiimba na sikuoni hapa. Hiyo ni kumaanisha? Hayo kitu rahisi tu. Ni kumaanisha nini? Mtu mmoja aongee na mimi. Kitu rahisi. Wewe unajua unaongoza, unaimba. Alafu ninafurahia Anne. Thank you Anne. Tupigie Anne makofi. Alitoka all the way from Vika, maana anajua ni mwimbaji. Nikisema waimbaji, hata ikiwa kuwa kwa Prince nilimuonea hapa. Tupigie Anne makofi. Atena mara tena. Anajua mimi hata nikiwa Vika, mimi ni mwimbaji. Kule Mwea mimi ni mwimbaji. All the way from Dika tu hapa. Na wewe? Sini nani alitolewa kwa position yake, sikia? Maana maandiko yanasema hivi. Ivu wakaongea na nyoka. Vili aliongea na nyoka. Utasikia tu pale chini utasikia. Maandiko ikisema. Wakaongea mpaka Ivu akaona yena ni kweli. Ni kweli. Nyoka anaongea na ni kweli. Na akaanza kuona sasa na nikuelezewa tu ni nini inatolewa ndani yake. Ni nini hiyo inatolewa ndani yake? Wacha tuongee. Ni nini hiyo inatolewa kiti ndani ya Eve? Anajaribu kutolewa kwake sasa mahali pake. Na ni kweli ukisikia mtu ambaye anasumia jina ate,
mukiongea na yeye anatumia jina ate na nikaendelea kuiga kwake wate keti. Hmm? Atendelea kuiga pasta yeye. Atendelea kuiga pasta kiuga. Unafanya hivi. Ate hiyo ate kuna mahali anakutoa. Na impossible uende kabisa na yeye aingie, labda anajaribu kuingia. So huyu nyoka naye alikuwa na ni mwerevu si kuerevu, hata hiyo ni ujinga ama ni uongo. Na Eve akaingia kwa box, akasema wewe kweli na ni uongo. Mungu kweli ni uongo. Mungu aliongea uongo. Akaenda akachukua tunda akakula. Naye Adam wacha nisimpatie taito. Naye Adam hata unajua anaamini msaidizi. Anaamini Eve. Kambi wewe tukule. Labda aliambiwa unaona vile shetani vile nyoka aliniambia ya kwamba Mungu alitudanganya tukule. Tazama sasa. Vile walikula, ukisoma mpaka mwisho utasikia hiyo chapter 3. Vile walikula the both of them. Tunasikia walifunguliwa macho. Na wakaanza kuona yako hawana nguo. Hiyo ni moja sasa. Wakaona hawana nguo. Kwani Mungu alikuwa mjinga akiwaweka bila nguo? Sasa wakafanya tuwe tunasumbuka na manguo. Na kwambia watu wanasumbuka na manguo hata asubuhi. Kuna mtu alisumbuka nitavaa gani? Nikivaa hii si watu wata. Hai si hii ni asante. Eh, ninaona watu wakivaa especially ladies. Wanasumbuka. Sasa alifanya watu wao wanasumbuka. Basi hiyo ikaisha. Mungu si alikuwa anasoea kuwatembelea. Ndiye huyo Mungu sasa akanasia ati kwamba hakujua akawatembelea wakaanza kujificha. Hivyo ndivyo Biblia inasema chapter 3 yote ukisoma tunajua hiyo hadithi. Wakati walianza sasa kujificha naye Mungu akamjuku na mahali alikuwa anasoea kuwasoea kuwakuta. Akakuta hii sioni Adam na sioni Eve. Si labda kuna mtu hata siku ya leo Mungu anatafuta, anamtafuta mahali alimposition na amuone. Kuna mahali Jehova alisema uwe na akuoni. Hata leo Jehova anakutafuta. Jina la Yesu lipewe sifa. Hata leo Jehova anatafuta watu wake. Kuna mahali uliwekwa na Jehova na akuoni. Kwa nini ulikumbali nyoka aingie na ndiye shetani sasa? Aliingia na nini? Doubt ni ganja. Kitu yenye ulikumi amini, ukaamini. Jambo tu ikatokea, labda ni watu waliongea. Kasikia na hee, na kenye wanaongea na ni ya ukweli, hee. Na nilikuwa mjinga kweli. Miaka hiyo yote, nimekuwa mjinga. Waje nikae kama wao. Naye Mungu ni nani? Mungu akikuweka mahali, ninaomba siku ya leo. Ukiwekwa mahali na ujue mahali pako, Jehova akupe neema ya kudumisha. Jina la Yesu lipewe sifa. Unajua kupewa kupositioniwa somewhere is not an issue. Kunumisha ndio issue. Jehova wape neema leo. Jehova wape neema leo. Ukipewa, ukijua ya kwamba mimi nimepewa mahali fura. Oh, sawa. Mimi ninaongea na wewe. Sawa, sorry. Jehova akupe neema. Sikia kiti amerespond. Nimeona watu wengi saa hiyo tu. Hiyo. Siwataji na majina. Hatukuja hapa ati niwaibishe tafadhali. Labda hata mimi kuna mahali nilitolewa. Leo tumekuja ili turejeshwe. Kwa hivyo tunawafungua macho. Mimi sijakuja kuwatoa mahali Jehova aliwaposition. Nimekuja kuwafungua macho. Ili muanze kuona sasa, urudishe mawazo yako nyuma. Ni wapi nilikuwa? Ni wapi Jehova aliniposition? Nini ni shetani anatumia? Watu wa Mungu wanapotia kwa kukosa maarifa, anatumia doubts. Nganja. Ai! Pasta akasema, ate Mungu amesema. Pia tu akarimu na mbiba. Te Mungu amesema. Mhm. Wewe ongeza hiyo nyingine amesema. Si uko nayo? Si uliandika mahali? Ha, nikangojea mwaka wa kwanza. Acha tumase. Wa pili ndio huyo. Anaendelea kusema tenga iniero agia ile kanero. Hata nikingojea siwe nini udisioni. Najua kuna watu wamenena mabaya sana. So mimi nimekuja kukuambia ujipeleleze. Jipeleleze. Unajua sasa.
Wakati Mungu aliona huyu mtu amejua mema na mabaya, aliambiwa enda vie. Na hiyo mtu akorelelie hau ni. Akorelelie hau. Twasiadirorelea mali ya ingateru maingato. Tugetuika mtu mmoja wote wasiaro ni mtumia ne kuma from there. Ne vie ukahaso. Mekatasta le zangu. Na ndio maana unaona watu wengi wetu waking'ang'ana. Maana wengi wetu kwanza wamekataa kusikia sauti ya Mungu. Wengi wetu wanapigana nayo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni haliko hawa ni Jehova. Ni wapi? Ninataka tuelewe siku ya leo. Ninataka urudi pale ulikuwa leo. Leo maana Mungu wetu wako na uwezo. Mungu wetu wako na uwezo wa kukurejezea kile kilichukuliwa na shetani. Jina la Yesu lipewe sifa. Ukujua kama ni mtu alikunja tu utaona shetani na miguu? Hapana, ataingia mtu. Naje akuonyeze ama watu. Ataingia labda kitu yenye itakunja tu. Unaweza ikawa labda ni news uliona mahali, ulisikia watu wakiongea na ukaona, "Ai, wacha niwe upande wao." Ama ukachoka. Hata kuchoka, shetani anajua mbinu zake za kutumia. Na ninakwambia anaangalia mtu mwenye wiki. Kiu uko wiki this side. Mahali uko na weakness anaingianga pale. Sijui weakness yako ndio gani. Wengine ni kukosa kuamini furi. Wanaamini tukiwa kwa chachi tu, oho, wacha mtiani ingie. Down. Hiyo wanaachia basa kwa chachi. Kwa hivyo Mungu anatusaidie siku ya leo na tunafunzwa na maandiko ya kwamba huyu bibi na bwanake wote wawili wakati Mungu alikuja kaona, haya, wako mahali niliwaacha, kwani mko wapi? Hata Yesu hata leo anatafuta watu. Mahali aliwaacha anauliza kwani mko wapi? Na ninajua kwamba kuna wengi sana wanastahili kuwa wanahubiri hapa, wanaulizwa uko wapi? Wanaulizwa uko wapi? Ndipo unaulizwa wewe. Kuna wengi sana wanastahili kuwa na mashamba yao, uko wapi? Ni wapi kule? Ni kwani ulienda wapi? Jehova kuna mahali alikuweka ili uweze kuendelea kukaa pale. Uendelee na kukaa pale. Naye akupe direction, akufikishe kwa destiny yako. Na shetani akaanza tu na ujuzi wake mbaya. Akaweka doubt. After the doubt iliku disobey. Hiyo ni ya pili. Disobedient. Kulema ni unganja sioka. Makiuga, wacha tukule. Tuone kilake kadhi ndike thie. Wakakula. Kukula sasa ni kuanza kuhasu. Hallelujah. Sijui ni nani huyu alikuwa amekaa vizuri sana. Na Jehova alikuwa amekaa vizuri. Tukukatokia jambo. Ninaona mtu ambaye tu msaidizi wake ndiye alitumika. Na kujua. Msaidizi wake ndiye alitumika. Mtu mwenye alikuwa karibu na yeye ndiye alitumika na hakujua. Saa hii anang'ang'ana na sio mapenzi ya Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tutasikia pale mwisho kabisa, mtusikie kama ninaongea hadithi yangu. Bila mtuende pale mwisho. 23, tuanze 23 hapo. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Kuku mwana ningai akima ingata kuma mugonda wa Edeni. Nema ingatole Nidwigia to mama ingato. Maingato ni undu wa nganja. Mbele kuheni onu musuka ni makagia nganja. Maka soka makarema. Kulema. Ini higiali ya kulema. Disobedient. Sasa wakafukuzwa wakatoka katika shamba la Eden. Na hapo juu tunasikia kwamba Mungu akawatengenezea nguo. Ha, kutoka hapo ni uhasu. Kutoka hiyo ya kwanza, hiyo ingine ni yako. Ukitaka kwenda uchi, shida yako, si ulikataa freedom. Ulitoka mahali nilikwambia ukae uwe bila wazi, bila hata kusumbuka. Ni kukula tu matunda. Na hakuna masufuria hapo. Hakuna sufuria, ni matunda peke yake. Basi, tunasikia kwamba Biblia inasema 23 ya kwamba kongumu wadhani ngai, akima ingata kuma mugonda wa Edeni, ageto makare mage. Teri yulia mombi tonago. Kumbuka pale juu isipokuwa ni venye sija soma. Teri mwenyewe ulilaniwa.
Adam tunasikia kwamba teri okiri mwana uni enga toage kare teri ni osio murume na ni kwetu tora gamba by the way na kwetu liona idhwe teri ni osio murume sasa kungangana huko kungangana ikaingia na kumwe na kuo mwena wa idhero na wa mugunda usio akiga siume imoyo sietagwa akerubi sai tuko pale si amefukuzwa tumeona sasa amefukuzwa then nini kilitokea kwanga hiyo tika na kongu ate fakandi kutile apana ukitoka kwa position yako lazima kuingie mwingine haleluya lazima kuingie mwingine sio kama kuna mtu amekalia position yako nataka tusimame kidogo bisi nimebakisha dakika 15 tusimame kidogo simame kidogo angalia kiti yenye umekalia hebu tu angalia kwa kiti mimi unajua ninakuanga hapa sana tuangalie kuna mtu amekalia position yangu wewe jiulize hivyo wewe tuangalie tena kuna mtu amekalia position yangu si huko kanisani tumerudi nyumbani huko kwingine huko chemani umeona nini Si ongea na mimi twende Ruben. Tukiangalia hapa unatoka kanisani, unarudi nyumbani, unarudi kwenu, unarudi mahali mnafanyia kazi. Kuna mtu amekalia position yako mase? Sasa nisaidie mase kutafuta. Mimi namuona. Jina la Yesu lipewe sifa tuketi. Hiyo hatutasahau, najua hiyo hatutasahau. Hiyo hatutasahau. Hiyo tutasahau. Biblia inasema nini katika Ezekiel 37. Twende mimi dakika moja. Nimalizie pale. Najua wale wananisikiza wataniambia kwamba sikumaliza. Yesu alikuja kwa nini kwa nini? Wacha ninamalizie. Mimi ninamalizia hapo. Hiyo ingine unajua ni sawa. Hata mimi ninajua. Twende Ezekiel 37 maana ninasikia ikiwako kwa my spirit. Sitawaacha mkiwa hanging. Nimalizie pale sasa. Ezekiel 37. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu naye akanichukua nje katika roho ya Bwana akaniweka chini katikati ya bonde nalo limejaa mifupa akanipitisha karibu nayo pande zote na tazama palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda nayo tazama ilikuwa mikavu sana akaniambia mwanadamu je mifupa hii yaweza kuishi Nami nikajibu, Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya. Tazama nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu. Nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa hata nilipokuwa nikitoa unabii palikuwa na mshindo mkuu natazama tetemeko la nchi na ile mfupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe Nikatazama kumbe kulikuwa na mishipa juu yake nyama ikatokea juu yake ngozi ikaifunika juu yake lakini haikuwamo pumzi ndani yake ndipo akaniambia tabiri utabirie upepo mwanadamu ukauambie upepo Bwana Mungu akasema hivi njoo kutoka pande za pepo nne pumzi ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi basi nikatabiri kama alivyoniamuru pumzi ikawaingia wakaishi wakasimama kwa miguu yao jeshi kubwa mno kisha akaniambia mwanadamu mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli tazama wao usema mifupa yetu imekauka matumaini yetu yametupotea tumekataliwa mbali kabisa basi tabiri waambie Bwana Mungu asema hivi Tazama nitafunua makaburi yenu
na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Amen, amen, amen. Ninasoma nini na Kikuyu? Ruben, nipatie kiti haraka. Hii si kuwa nimejitayarisha, baada sijui kusoma Kikuyu. Mpatie asome. Sasa kiti nimefanya nini? Kiti, nani amejua kile nimefanya saa hii? Sielewi. Wache nione wale walikuweko mwanzo. Pastor, nimefanya nini kwa kiti? Sio kwenye imetoka. Na iwe hivyo kiti. Amen. Kumbe kiti alikuwa tapu tukiwa tunaendelea. Twende kwa Ezekiel 37 na Kikuyu. Na ujue niko nayo. Ezekiel 37. 37, sorry. Atirele. 1 to 1 to na wende biwe. 1 to Masaya mwibesha. 1 to 14. Atirele. Na nige yoro ne hinya wa mwadhani. Na keno ho wake ake joya. Akedwara akejiga ogatagate ga gituaba keyoire mahinde agicoka akejeria githiruruka gituaba keugiothe giona ate mahinde mare maingi muno na mare momu muno akejoria atire muro wa mundu mahinde maya no macoke muoyo na nie ngicokia atire mwathani mwene hinya wothe we nowe ungimenya nake agicoka akinjira atiri rathira mahindi macio umere atiri inyue mahindi maya momo thikiririai ndumiriri ya mwathani nie mwathani mwene hinya wothe ngumwira u ni ngutuma mihumu itonye thiini wanyu na ni mugucoka muoyo ni ngumwikira mikiha na nyama na ndimuhumbe ngothi njoke ndimwikire mihumu na inyue mucoke muoyo na ni mukumenya ati ni nie mwathani na nie ngiratha uhoro o ta uria ndathitwo na riria ndarathaga ngeigua mururumo wa mahindi magicokanirira na maria mangi manyitaine namo manyitaine namo tene na rere ndiroreire mahinde macio magicokererwo ni mikiha na nyama nayo ngothi ikimahumba na ndiari na mihumu thiini wayo ngai agicoka akinjira atiri muro wa mundu rathira rohuho uhoro urwire atiri mwathani mwene hinya wothe ararwatha rohurutane rumite na miena yothe rohuhire mire ya andu aya mora girwo nigetha macoke muoyo ngikira tha uhoro o ta uria anjathite nayo mire ikigia na mihumu igicoka muoyo na ikirugama na iguru na rere yari mbutu nene muno ningi ngai akinjira atiri muru wa mundu andu othe a Isiraeli no mahananio na mahindi maya tondu omoigaga mahinde maitu ni momire wiregerero witu ni wathirire na tukiriganira okuriganira kwoguo kimarathire uhoro umere nie mwathani mwene hinya wothe nguga atiri ni nguhingura mbirira cianyu na ndimurute kuo inyue andu akwa na ni ngumucokia bururi wa Isiraeli ndahingura mbĩrĩra cianyu na ndamũruta mbĩrĩra-inĩ icio inyuĩ andũ akwa nĩ mũkamenya atĩ nĩ niĩ mwathani nĩ ngwĩkĩra mĩhũmũ yakwa thĩinĩ wanyu mũcoke muoyo njoke ndĩmũige bũrũri wanyu kĩũmbe na nĩ mũkamenya atĩ nĩ niĩ mwathani mwene hinya wothe ndoiga ũguo na nĩ ngwĩkaguo
14. So wacha tusisome sasa njuu ninamalizia, nimebakisha dakika chache. Hii haikuwa ndani yangu, haikusikwe nimeandika, lakini nimesikia ikiwekwa ndani yangu. Basi huyu naye ni Ezekieli. Ezekieli alikuwa nabii, naye kuna kwenye alipelekwa na Jehova. Na akaona kwenye kulikuwa na kwenye huko podeni kulikuwa na mifupa kafu na ikuwa na nyama. Sasa wakiongea na Jehova mwenyewe, ujue ni nabii. Nabii sasa anaambiwa na Jehova kenye atafanya. Akiurwa atiriri. Ngiurio ngiyuro ni hinya wa mwathani na keroho wa mwathani akinjora gitambaine ogataka tiga gituwa mbaki yuje mahide. Agisoka akinjeria. Ehe, turudi kwa Kiswahili sasa. Fasidi akaulizwa anje Miriam. Akaniambia, mwanadamu, Je, mifupa hii yaweza kuishi? Ujue huyu ni Ezekieli, sasa tuachane na mambo ya Ezekieli. Na mimi ninaulizwa. Ya kwamba hawa watu wanaweza kurudi kwa position zao? Hawa watu ni venye sasa ameanza kuona. Na je, hawa watu wanaweza kurudi kwa position zao? Na kuna mtu anajiuliza hivyo, nojoke hali ya ndani. Kai, umenyeri nuko nyitwa, nuko nyitwa. Tatika nyambe ndiki, sumu ugwale kanige, dhatu warane nani. Asawa, Mr. Kipito na hiyo, nimeona. Aya, anduwa yae, no masoke hali ya mare. Nojoke hali ya ndani. Yeni, sidiyo? Sidiyo, notu soke hale tuwale. Furuli wa Kenya, notu soke hale tuwale. Nasema hivo. Mama Dorothy, iti isinosi ole ole siya yuraga. Hallelujah. Minataka mtuone kitu praktiko. Na labda kuweza kurudi kwenu ukanjua, kuna mahali ulikuwa. Hata mimi nimeona mahali nilikuwa. Unaweza kurudi mahali ulikuwa. Ndipo sasa ni Jehova ananena na nabii. Masia Raboyanda. Akijulia tere, murwa mundo mahide mayano masoke. Murwa mundo hai, venye alikuwa naona ni kama tayari alikuwa na doubt. Tuondoe doubt. Maana nataka kuachilia neno la kiunabii ikiwa utaamini itatendeka. Na tuambia leo, ikiwa mtu ataamini itatendeka. Sasa hapa ni kuamini, ondoa doubt. Kwanza tuondoe doubt. Ate muru wa mundu, mahinde maya no masoke moyo. Na ni ingisoki atire, mwana ni mwene hinya wode weno, wanoongi menya nake, agisoka kinji atire, radhira mahinde masio, umere atire, inyue mahinde maya momo, indumereria mwana ni. Ninyi yenye mmetolewa composition zenu, sikizeni ujumbe wa Jehova. Niye mwana ni mwene hinya wode ngumwira oo, ningo tuma mihomo etonye deinu wanyu. Na ni musoka moyo, ningo mwikira mekiha na nyama, na ndimu humbe ngodi, joke ndi mwikire mihomo na inyue musoke moyo. Na ni muku menya atide niye mwana, na niye ngira na uhoro otaulianda radhitu. Hivyo ndivyo Jehova anasema siku ya leo. Na mimi nikiwa niko katika hiyo anointing sasa. Hata mimi ninatabiria mtu kati yetu. Mtu mwenye anauliza na ninaona wengi hapa. Zaidi ya watu 10 wanauliza, "Nonje uke hali ndani?" Huyo ni mtu mwenye alikuwa anajua, alikuwa anakaa vizuri, alikuwa anakula vizuri, hakuwa na mandeni, hakuwa na shida. Anajiuliza, na ni yeye alikuwa ananunua asubuhi asijisumbue. Maana jibu iko hapa siku ya leo. Naye Ezekieli akaambiwa watambilie. Ikiwa kuna mtu ataamini leo, anaweza kurudi mahali alikuwa. Katika jina la Yesu Kristo. Sio mimi, hapa ni mambo na kuamini. Ukiwa uko na doubt, weka tusonge. Utakaa tusonge. Unakaa na sisi tunaendelea na kusonga. Hii ni ya Joana.
unakaa na sisi tunaendelea na kusonga. Kuna mtu anaambiwa leo anaweza kurudi mahali alikuwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Amini, amini. Nataka uamini. Jina nina, sasa ninatambilia kazi yenye ulikuwa nayo, urudi mahali ulikuwa. Ninatambilia the glory ulikuwa nayo, urejeshewe mara tena. Na ninatambilia hiyo vima yenye ilichukuliwa na shetani, ikarudi mara tena. Jina la Yesu lipewe sifa. Huyu ni nabii Mayando Rimasia. Nabii ndiye ananena. Akiruringe na ndiye safari ya dakika kwa niyo matwaranile. Hata nyama sinaweza kurudi. Mifupa ndiyo hiyo sasa ikaanza kutafutana. Ninakwambia hivi, siku ya leo kenye shetani alichukua chako, kianze kukutafuta mpaka urudi to your position in the mighty name of Jesus Christ. Ndipo Jehova anasema siku ya leo, Ngai agisokia kinjira atire muru wa mundu rathi na ruhuho. Na ninatangaza sasa, ninatambilia upepo, upepo na watu, na watu, destiny connectors. Nasema destiny connectors, destiny connectors, wakutafute mahali huko Rima Masia, wakutafute mahali huko. Ninatabiria wenye wanatoka east, natabiria wenye wanatoka north, natabiria wenye wanatoka south. At kwa kona zote katika dunia, si Kenya, si mi Kenya. Hapa kati yetu, miaka tano iliyokuja, miaka andika Samoya, kuna mtu atafurahi. Masia Riba Yando, pokia visa yako, pokia ndio hiyo, pokia ndio hiyo. Riba Boseke Te Yando, Masia Rabo. Na ninasikia kuna mtu hapa kati yetu tu, utaanza kulima tu, teni osi wako legile. Okinga wena mothingitho, mwana nini ala ohoni omothe. Rima Maya, Rima Maya, Riba Sia Rabo. Ogo nigo mwana ni aroiga. No masoke moyo. Wana mundu si wasokile na thutha. Maana ninaona kuna mtu alirudi nyuma. Kuna mtu alibackslide. Huyu mtu alikuwa na kipawa ya uponyaji. Alikuwa muinjilistikali. Alikuwa ameitwa kupeleka injili kote ulimwenguni. Na ninaachilia hiyo neema irudi tena. Neema hiyo na irudi tena. Neema hiyo na irudi mazeke terima. Neema hiyo na irudi tena. Katika jina la Yesu Kristo. Hivyo ndivyo Jehova anasema leo. Ninataka ikiwa uko pale. Mimi nimemaliza. Unajua ni kama mikono yangu imelaniwa, ni kama pesa zangu zimelaniwa, ni kama watoto wangu, familia yangu, marriage yangu. Wewe korogoso hizo zote yenye utatanja. Unaona rana somewhere, unaona kuna kitu yenye haieni vizuri. Basi usimame pamoja nami. Ikiwa ujui uketi, hakuna haja ya kunifanya nichoke bure. Siwaiti hapa mbele hata. Hapa ni kwa kuamini. Ni kuamini. Unajua kuna mtu hapa atatumika kama Ibrahimu. Ibrahimu naye alibeba shida ya alibeba shida ya nani? Mtoto wa nani? Hata hatujui hiyo story. Sawa. Alibeba shida ya mwingine. Kuna watu watatumika hapa kubeba shida za wenyewe, za wengine. Kwa nini? Kwa sababu Jehova atakuwa amewakumbuka. Amotengena kukuga kama dena manu. Na iwe kwangu. Ikiwa mutaki iwe, na iwe kwangu. Iyo naipenda sana hata. Watakuwa natumika kutoka siku ya leo. Nasema ulikuwa mahali pale, wale na indo, wate ya dagia ndo, yundole. Mwana ni alejese tena, alejese yo mali tena, alejese yo mali tena. Katika nchina ha Yesu Kristo, Rima Maseke yando, Rima Maya. Ninataka tu concentrate. Ujue ikiwa utaamini tafadhali, ogo ikara na kuhu. Nijue nduwa menya, wakati Yesu alikunja, sasa sisi zote sasa, alipeba raana zetu. Tuelewe hivyo. Alipeba raana zetu. Sisi sote tulibebewa raana pale msalabani. Ukiamini, unarejeshewa. Unarejeshewa shetani alichukua yako. Siku ya leo tukiamini inarejeshwa. Nani huyu alitolewa kwa position yake as a first born? Jehova anamrejeshia tena katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Maseke Teyando. Kuwambundu mwaina tuna
twakuwa munu tuna tuinwe mikono yetu juu tuabudu Jehova maseketeano wewe mifupa utarudi mahali ulikuwa masia raboyanda utukisema wastahili yewe mwana wastahili sokoto yanda ninaamrisha baraka zako kutoka south sitoki katika kona zote za dunia hii katika jina la Yesu Kristo ndio wakuposition mahali ulikuwa pokea hiyo neema pokea hiyo neema pokea hiyo neema go back to your position receive now in the mighty name of Jesus Christ. Nasikia watu wakifunguliwa mikono huku hivi huku mikono ni kasi ya mikono yako. Kuna wengine walifungwa miguu asiweze kuendelea. Nimefungua miguu yao. Nimefungua miguu yao. Ugaruma goromaya makwa nimeguthia na mbele. Jitambilie wewe. Na mimi nimetambilia miguu yako iweze kuendelea. Nimetambilia mikono yako iweze kuendelea. Nimebariki kasi ya mikono yako. Nimebariki mareji yako. Wamba wewe ulikanagia no magithiaga. Masia rabo. Dua mukira mutumio ya wagirie permanently. In the mighty name of Jesus Christ. Hiyo rana nimeondoa. Hiyo rana nimeondoa. Katika jina la Yesu Kristo natabiria afya yako. Natabiria afya yako. Natabiria afya yako. Natabiria afya yako. Go back to your position. In the mighty name of Jesus Christ. Rima mama sheke ando riba. Ambia Mungu ni asanti nenene wewe jitambilie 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 jitambilie. Ninaona watu wakifunguliwa macho. Kuna watu hapa watafunguliwa macho. Walikuwa na kipawa ya unabii. Urima masea rabo. Walikuwa na kipawa ya unabii wangeona hata wakitembea kwa barabara. Kitu kikatokea. Wache kachukia hii jambo. Jehova irejeshe. Jehova irejeshe kwa sababu ya kasi ya Mungu. Jehova irejeshe. Jehova irejeshe. Rima mama mashekerele mayando. Rika tayando rima mayando. Rima mama mayando riba bosia rabo. Ni nani huyu? Ruben nifungie hii dirisha. Kuna harufu kali yenye inakamata hapa kwa koo. Kuna mtu amekuwa akililia familia yake. Familia wito msikunga wito wito. Mami na fafa, maikaraga, mekaga. Kuna mtu amekuwa akiwalilia. Kuna kile alikuwa ameona pale mwanzo na saa hii akioni. Kenye unaambia Jehova na upokee. Pokea kenye unaambia Jehova katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sio nani huyu angeteka na neema fulani. Umesikia? Si umesikia? Nimemaliza kutabiri.
Sasa mwenye anaamini, amini. Amini na apokee na prosper. Nadhi nadhereme, nadhereme. Nadhi nambere ni na muradhima. Na hakuna yote ataweza kukurani tena. Hakuna yote atakutoa kwa position yako tena. Hakuna... Chusi Jehova alinionyesha kama, kama ilikuwa mpya. Kama, maana kuna ndimo ni kama hiyo. Watu wakiingia hapa kanisani kuna wengine wanaotoa. This time round, ukifanya hivyo, utapigana na Jehova. Utapigana na Jehova. Kwa hivyo Jehova ameachilia security kutoka juu mbinguni. Kile utajisikia kutoka leo. Maana Jehova amenipa hiyo neema. Kile utajisikia kitandumu. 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 Pokea hiyo neema. Katika jina la Yesu Kristo. Kanisa tuseme amen. Amen. Alafu tuketi.